Wao wana uwezo wa kuangalia na kupata partners wao wakiwa wao kama parastatals zingine zozote zile. Kwa hivyo hilo ni jukumu langu, nataka niwaahidi hivi leo kwamba hilo nitalisukuma mpaka nihakikishe ya kwamba hilo limefanyika. Na tutarudi hapa kuja kukula mbuzi kama hiyo imeiva. Jambo ambalo nataka pia niligusie ni kwamba tunahakikisha ya kwamba Ushanga, kina mama wa Ushanga wamekuwa empowered. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba Ushanga Kenya Initiative hivi sasa tumesema tuko na counties 10 ambazo tuna already tumesha register na tunafanya kazi ya kuempower hawa kina mama kwa sababu ya kuwa train, tuna capacity build. Na pia vile vile nataka niseme zile kazi ambazo mnazifanya zinahitaji bidhaa mingi ambazo ni muhimu. Kwanza tunahitaji raw material ambao ni shanga zetu hizi. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nitaanzisha mkakati hivi sasa kuhakikisha kwamba bajeti inayokuja tuko na pesa za kuwapa kina mama za kutosha kununua mali hii ambayo inahitajika ambayo ni ushanga. Na bunge letu la 13. Mimi nataka kusema kwamba nitabeba hii jambo paka bungeni. Nitahakikisha kwamba mambo ya Ushanga Initiative haitakuwa tena ya kutafutiwa pesa, lakini tuhakikisha kwamba kupitia bunge hii group ama hii organization ya Ushanga Initiative lazima ipewe pesa kama board zingine. Atuhakikishie kwamba Ushanga Initiative itaenda kuwa parastatal iweze kusaidia jamii ya wafugaji. Mambo ya mifugo imetulemea. Kiangazi inakuja mwaka huu na miaka yote inakujaga tu. Na ng'ombe zinaisha, hatuna ng'ombe manyumbani, mambo ya ukulima imetushinda, hali yetu ya anga ni mbaya. Naomba kwamba hii moja ya Ushanga Initiative iwe faida kwa watu wangu, watoto wao wasome, maisha yao ibadilike, wajue ipi tuna KCB iko wapi.